Guys, of course, welcome to the show. I go with the name Walter Wanyes, aka The Cloth, or rather Walter Wines, na hapa hivi. I do make sure I get to the street to give you exclusive interviews, trending stories, and one-on-one interviews with different personalities. And guess what, guys? Uja mama kwa ki trend hapa hivi online. The look-alike of Jalas. Nasikia Jalas, I'll promise vitu vingi sana, but mheshimiwa Jalas from Langata, hakutimiza hiyo maneno. So, amekuwa kwa mtandao pale, amekuwa kitrend, nimemtafuta ili tubonge, tujue what exactly is really going on. So, niko naye hapa hivi kidogo, tunataka tuzungumuze kidogo tusikie kuna mambo gani haswa. So, vipi bro? Poa sana. Uko fresh? Niko fresh. Kila kitu kiko sawa? Niko fresh barida. Maybe kwa mara ya kwanza jitambulishe kidogo. Kwa majina naitwa Stanley Mule. Kusani, jina usanii ni Jalas Junior. Jalas Junior mwenyewe. Hivyo tu, so usani unafanya nini aswa? Na create content. Na mambo zingine. Mambo mingi tu sana kadha kadha. Okay. So bro, straight to the point, kuna vitu vingi vimekuwa kitrend, your story sana pale online. Wewe ni look alike wa Jalas. Na tuliona pale after hiyo video Jalas alisema wewe si is not wewe si responsibility wake. Naona pale alijibu hiyo maneno sana hapo hivyo. After wewe kufanya interviews kadha kadha. Mimi tuambie what is your take on that? Kwanza nakubali mimi si responsibility yako. Mheshimiwa. Mheshimiwa first. I respect you. Na nakupenda kama brother mkubwa wangu. I know. Sijui but what I can tell you. First nimesema mimi si responsibility yako. But second, hiyo message yenye ulituma it's like mimi niliona kama iko na utoto mahali. Nini iko na utoto mahali? Like your response si mature. Sasa mbona unacheka? Okay, go ahead, endelea. Yeah, your response si mature because mimi sikutarajia ati respond. Aliniambia sijitumi, mimi najituma. Unajua hizi jua mtu mwenye anaweza jua najituma ni mtu mwenye kwa sako yangu. So yeye akoko juu anafanya kazi yake huko anajituma huko. Pia mimi najituma huku. Haizi niambia vile mimi sijitumi. Pia kwa Kenya wenye wananiambia nitafute kazi. Nani wamwambia sina kazi? Niliandika hapo sina kazi. Mimi nilitaka mheshimiwa at least anishike mkono niende kwa to a better place. So tangu hiyo day, tangu hiyo promise hajawahi timiza, rather hajawahi shughulikia maneno. Hapana. So like ashawahi kujibu? Jealous. Alisema jibu online. Alisema nini? Akasema I'm not his responsibility. But tunaongeanga naye. Ni msempoa. So unaongeanga na Jealous. Mimi Jealous, mimi sina maneno kwako. So we ni rafiki na mimi siwezi kuchukia, lakini kwa hiyo sako yako kuna jamaa anaitwa Obina, ananibo. Obina Ochicha, unanibo. Anakuboa tena vipi? Kivipi? Anakuboaje? Oga Obina. Comment zenye alianza ku comment. Alicomment alisema nini? Wewe enda ujisomee hapo Nairobi gossip. So Oga Obina anakuboa. Ananiboa sana. Na niliona aliweza ku respond. Oga Obina, Ochicha, grow up. Hiyo ndo ningemwambia. Hata nimerudia the same kwa Radio 47. Oga Ochicha Obina, grow up. Alikuboa tena sana. So unaweza mwambia nini Jalas mheshimiwa? Si mimi namwambia chenye nimerudia tu. So yeye mwenyewe ndo aliweza kuniuliza unataka nikusaidie aje. Hata kila mtu akienda boga na Jalas yeye mwenyewe ndo aliweza kupromise. So for now mimi naweza mwambia akitaka kutimiza promise atimize, but mimi si ati nilikuwa na mforce atimize. Yeah. But ajue kuwa anajituma. That's my point. To Jalas. Mm. Pia kwa ile interview yake Bonga na Jalas ile alikufanyia I think 2 years ago pale Miale, si ndio? Alikupromise alikupromise kitu fulani. Alikupromise kitu, kuna kitu alikupromise ilikuwa? Sasa si aliniambia atanishikanisha na brands niweze kufanya adverts kama yeye. But hiyo sijui ilienda aje. Sasa ndio nilikuwa namkumbusha hiyo kitu ya miaka 3 imepita. But akarespond kitu tofauti. So acha tuishi hapo. He promised you that atakupatia ma adverts. Acha tuishi hapo hiyo story. So after
promise tena akakuja aka respond kitu tofauti tena. Si wewe mwenyewe uliona chenye, si uko Nairobi gossip. Uliona comment yake. Hata unaweza watagia hapo waone. Eh. Yeah. Mimi sina shida na wewe jealous. Watu wananiuliza kama niko na beef na wewe. Mimi siko na beef na wewe. Na mtu mwenye tunaweza kuwa na beef na yeye ni Obi na njio hiyo respond yake, lakini I can say jealous, mimi sina ubaya na wewe, but najituma, si ati unaanza kusema sijitumi. Watu wenye wanajua najituma ni wenye wako kwa sako yangu. So jealous, najituma. Na ukitaka kujua najituma, kuja kwa ground uone kazi yenye nimefanya. So na si ati nakutishia ama nakufanyia nini. That's my point. Na kama nimeongea vibaya kuhusu, I apologize and withdraw. Na nimemaliza. Before tumalize malizie, people are really concerned. Umesema unajituma sana na Ogobina amekubwa tena sana. So mimi tuambie, unajituma hapa kwa ground, like what exactly unafanya hivi sasa? So nafanya mambo zangu. So let's say sahi. Let's say sahi, mheshimiwa Jalas akikuita kazi, utaenda ama utawacha? Sasa sio, ita depend na unaona saa hizi siwezi acha kazi ya 30,000 niendea, lakini najua hizi nipea kazi yenye ni mbaya. So mheshimiwa Jalas, what I can say is video ameziona yeye, ni binadamu kama mimi. Mimi sina chuki na yeye, sijui kama akona chuki na mimi, but what I can say is atajijazia. Nimemaliza. Na what is the word to Wagaubina kwa hiyo respond yake? Wagaubina nishamrespondia, nikamwambia grow up. That's all. So umesema sahi Jalas akikuita ita depend, kikuita kazi ita depend. Ni kazi gani na ni pesa ngapi? Si nimesema hizi niitia kazi mbaya juu karatasi niko nazo. But it will depend, but najua Jalango si mtu mbaya, ni best yangu. Si ati tumekosana naye. So mwenye amekunini amekubwa ni Ogobina. Yes, tumemaliza hiyo story. Na umesema uko na papers poa. Papers gani? Maybe pengine watu, I mean like kuna watu wengi watawatch video na pengine maybe kuna someone else pale nje ange anaweza kusaidia in terms of other avenues. Ziko kama unanielewa? So like umesema uko na papers. Uko na papers. Umesomea nini? Nimeweza kufanya bachelor's in science in information technology. Shule gani? Pioneer International University. How many years that? Si miaka 4. Lakini sasa unafanya content. Sasa si like, but nakuanga na asshole yenye nafanya content ni part time. Ni unajua ukitegemea content saa hizi jaanza kulipa utalanjana, utafungiwa nyumba. Yeah. So what is your last word to mafans wako na pia tumheshimiwa na Wagaubina? Sasa si nishaongea kitu yote. Chenye nataka kuambia ni Wakenya wananiambia siko kazi. Hiyo kitu inanibosa sana. Wakenyans. Mimi najituma na muache kuwa na roho uchafu. Na nimemaliza na nimeenda. Kuja. Umesema Wakenyans wako na roho uchafu. Wanyo wako na roho uchafu. Wanasema ati ujitumi. Acha tu. So guys, thank you so much for watching the show. Of course, I've been your host, Walter Wanyese, aka The Cloth. Na tumekuwa na Jalango Junior mwenyewe. You guys have understood what it was we were kind of discussing about, what exactly has been really going on between him and Jalas, Mheshimiwa Jalas. I mean, amesema like, no, Jalas, hakuna beef na ye. He's just trying to follow up what really Jalas offered him or promised him to deliver. But yet, Jalas, I mean, Mheshimiwa Jalas, ajawai timiza hiyo lengo. So Jalas Junior is trying just to make sure that things are followed up ili vitu vikuwe poa sana. Tena amesema Kenyans, let's not be haters. Like amesema anajituma, akona kazi yake, na pia kijana amesema amesomia IT pale Pioneer University, so he has papers. So anyone who could be probably maybe anaweza kuwa na kitu fulani pale, a job, unaweza offer as well to him ili tuone mambo itakuwa namna gani. Of course, I'm checking out. I've been your host, Walter Wines. Brother Walter Wanyesu, ukipenda, I'm checking out. See you in the next episode. Bye for now.